ukiona kiongozi yeyote hata father wa kanisa akisimama ashike microphone aanze kulia ya kwamba wa msikizi mbele ya kanisa basi shida siyoshida ni huyo be a a school na uende kwa wanafunzi parade uanze kuambia oh unajua prefecti awa ni heshima basi kuna shida na wewe why is it that kila mtu around you ana complain about you you as a person wanaiti wana complain wana barabara wewe uko na nguvu haya viongozi wana complain you are too rude arrogant and tribal hakuna rafiki kwako alafu hao wanacho ana complain juu ya barabara unaenda unasema Ah, watu ambao wako karibu si na nani wanakuja ni yako. na hawa je ambao wanalia juu ya barabara nani ataongea juu yao Nani ataongea juu ya Nani ataongea juu ya maji unasemahii me, me, me. maneno ya unaiweka me. alafu unaiweka ni kwamba ni region flani peke yake na ni wewe peke yako mheshimiwa rais sasa hivi vile tunazungumza ako inchi za nje kutengeneza maneno ya kenya sisi viongozi ambao tumebaki kenya hii ambao tunaongoja tunaongoza tuna country saa hii mheshimiwa majority leader sisi viongozi wa national assembly tafadhali the message we should be telling people is about ile budget ambayo ilisomwa juzi ya 4 trillion tukija ukambani tuambie kwa 4 trillion kuna pesa fulani ya stima 50 million per constituency tukuje tuwaeleze kuna pesa fulani tumeweka ya barabara hizi ambazo zimetaja hapa in cabinet ukitoka hiyo region e 4 trillion watu wataipata namna gani unawaambia kuna watu wanani dharau inafanywa sisi hatu kujua kama sisitukuukama si utafute njia ujisort. you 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 know know that is is how life is. You know, when you are a leader ukisikia kuna kelele mahali lazima utafute hao viongozi uketi na wao chini wewe ni kiongozi uambie hapa mnakosea hapa mnafanya namna hii hapa mun... sasa unaongea na hasira kubwa na nguvu ni kama unataka kuuma mtu boss tulia mtubsuwanja ni mdogo bwana miaka ni mingi usipasuke hii miaka safari hata tukipiga kelele namna gani hawa wananchi watatuuliza juu ya barabara hawa wananchi watatuuliza juu ya maji hawa wananchi watatuuliza juu ya basari kwa hivyo hii maneno ya jama, mtu kukuwa mkabila vile Fabi amesema mtu anakuwa mkabila ukisimama ni mkabila kila kitu ni mkabila let's be honest you cannot complain for one, for the next three years ama namna gani jamii ya wakamba na hiyo kwa heshima kubwa nasikia hata wakati una complain unaweka maneno ya kura katikati nasema oh sisi tulipata sijui 47 au wengine 19 au wengine sijui 20 wakati wa kura umeisha 1 is 2 hata kama kura zilitoka 10,000 ukambani hiyo 10,000 ingetolewa kwa ile hesabu national hata wa rais angekuwa rais wakati huu hizo kura l kama ni 1 ama 1 za ukambani ziheshimiwe wakamba wapewe pia shea yao ya kazi you you cannot be using that that to blackmail the president tafadhali you can't use that. kwa sababu hiyo imeisha tuanze kutafuta maneno ya mbele ama namna gani mpaka unapata viongozi wengine wanakasirika at mtu kutoka hii sehemu amezungumza ame, ameomba maneno ya maendeleo mtu kutoka hii sehemu amezungumza ame, ameomba kazi mlipeana the president has us to be united to be nationalists tutafutane sisi wote tufanye kazi pamoja tuache maneno ya ukabila tuache maneno ya kuchukia kabila zingine tuache maneno ya kudharau wakenya wengine sisi wote tukwe wakenya wa, pamoja na ndio tuweze kuinua nchi yetu ya kenya mmekubali namna hiyo

vile tu mmesema mwheshimiwa faruku si amekuja hapa mwheshimiwa ishungwa si amekuja hapa